baada ya mkutano wa jana kule maeneo ya Nakuru. Hivi sasa basi nakupeleka moja kwa moja hadi kwa mwanahabari mwenzangu Zubeda Kome ambaye yuko maeneo ya Eldoret mjini pale, ili apate kutupatia hisia za wakazi kutoka maeneo hayo ya Eldoret. Zubeda, kwako, labda wa Kenya kutoka sehemu hiyo wanahisi vipi kuhusiana na hii miungano ambayo imebuniwa kuanzia jana na hata leo pia imekuwa ikiendelea? Ambako nimezuru hii leo kupata maoni ya wenyeji kuambatana na ndoa ya siasa baina ya mbunge William Ruto na Uhuru Kenyatta. Ni ndoa ambayo walitangaza rasmi hapo jana, na nilipowahoji wenyeji walinipa hisia mseto kuambatana na ndoa hiyo. Wengine wanaunga mkono na wengine wanapinga ndoa hiyo, wakisema kidonda cha uhasama wa jamii ambao umekuwa ukishuhudiwa baina ya jamii ya Wakalenjin na jamii ya Wakikuyu, uhasama ambao umekuwepo tangu miaka ya 90, kidonda hicho bado hakijapona, na kwamba hatua zaidi zinahitaji kupigwa ili kuleta ile hali ya kuaminiana baina ya jamii hizi mbili. Na haya ndio maoni ya baadhi ya wenyeji. Uhuru na Ruto kuungana kwao, hawajaungana wamependana. Hao wameungana sababu ya kesi yao ndio imewaunganisha. Na mwananchi mwenye ako chini hajajua huzuni ya mwananchi mwenye alipata shida, roho yake iko wapi? Na hawajauliza wananchi, mmesameana na mmekubali tuungane? Hawajaenda kwa hao wananchi wenye walipigana wakaumizana. Sasa hiyo ni maungano ya watu wawili. Hiyo ni siasa, wanajitafutia manufaa wao wenyewe, lakini hawajakuja kwetu sisi wakasema ya kwamba Uhuru Kenyatta amewasamehe wa Kalenjin na vile vile William Ruto amewasamehe wa Kikuyu. So kwetu sisi sio suluhisho. Hapo awali tueleza kwamba angekwenda mpaka kwa debe. Sasa tulikuwa tunashangaa kama sisi wa kutoka kule nje, tukiambiwa sasa haizifika kwa debe. Sasa ingekuwa mzuri akuja tueleze baadaye kama alikuwa na gari kapata pancha, kwa hivyo tungejua la kufanya kama kuna gari lingine. Kuhusu muungano huu tuliona hapo jana, kwa maoni yangu iko sawa. Ukiangalia kama mtu hawezi elewana na idea za mwingine, si lazima watu wote waungane ili muungano uwe sawa. Wawili wakiketi waelewane, ambapo hata ungeona hata kulikuwa na akina yake Wedhuro, wengine wametoka Mombasa, kulikuwa na national outlook. Ruto na Uhuru ni vizuri wameshikana wawili, ili shida yenye ilikuwa kwa ground iweze kuisha. Nataka tupike kura na njia ya udemokrasia. Tuuse sera, tusuuse sera ya Uhuru na Ruto. Tuuse sera ya Raila na Kalonzo. Tuuse sera, tuulisane kama wananchi, ama Kenya mzima wachukue sera za Raila itafaidiache Kenya. Wachukue sera za kuungana kwake Uhuru na Ruto itafaidiache Kenya. Na mtazamaji, ni hisia tu za baadhi ya wenyeji wa eneo hili la Eldoret ambao wanasema kwamba kuna umuhimu wa William Ruto na Uhuru Kenyatta kuingia katika maeneo ya mashinani na kuhamasisha wenyeji kuhusu muungano huu wa siasa. Kwa nini wameubuni? Utawafaidi vipi wenyeji? Kwa alipofanya mkutano juma lililopita na viongozi kutoka mji wa Eldoret, William Ruto alitoa sababu tatu za ni kwa nini anabuni muungano wa siasa na Uhuru Kenyatta. Kwanza alisema kwamba nia yao ni ya kuleta uwiano na maridhiano katika jamii, hasa jamii hizi mbili, na kuwarai wenyeji kuweka kwenye kaburi la sahau tofauti baina yao. William Ruto pia alisema kwamba ana imani kwamba iwapo atajitenga na wenzao na kuingia katika kinyang'anyiro cha urais peke yake, anaamini kwamba hawezi kufaulu, kwani sheria inasema kwa wewe kuwa rais unahitaji zaidi ya 50% ya kura ili kuonja utamu wa ikulu. William Ruto pia alisema kwamba ni muhimu kwa wenyeji kusahau tofauti ambazo zimekuwepo ili waweze kuendelea na kuafikia malengo ambayo yanahitajika nchini, hasa swala la amani na maridhiano. Kutoka kwangu hapa mji wa Eldoret, sina la ziada. Kwenu Mary na Manzu studioni. Asante sana, shukran sana Zubeda. Hizo ndizo hisia za baadhi ya Wakenya, lakini mwisho wa siku boli linatambalizwa upande wenu, muangalie wenyewe hawa viongozi.